Mahakama ya juu hatimaye imempa kibali mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwahamisha washukiwa wawili wa ufisadi Samuel Gichuru na Chris Okemo hadi kisiwa cha Jezi, hapo ambapo wanahitajika kujibu mashtaka. Wawili hao wanadaiwa kuiba fedha za umma pamoja na ulanguzi wa fedha na kesi yao ya kuwataka wasafirishwe kisiwani Jezi imechukua miaka 10. Mkuu wa sheria Kihara Kariuki na mkurugenzi wa mashtaka wamekuwa wakilumbana mahakamani kuhusu nani aliye na jukumu la kuwahamisha. Mkuu wa sheria alidai afisi ya DPP haina mamlaka ya kuwahamisha washukiwa. Indicting the individuals back to Jazi where they've been accused of being involved in corruption matters.